Kiongozi wa upinzani Senegal Bassirou Diomaye Faye ameibuka kuwa anayepewa nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi wa urais nchini Senegal baada ya upinzani kadhaa kukubali kushindwa. Mamilioni ya watu walishiriki katika upigaji kura wa amani siku ya Jumapili kufuatia miaka mitatu ya misukosuko na maandamano ya upinzani dhidi ya anayemaliza muda wake Rais Macky Sall. Wapiga kura walikuwa na chaguo la wagombea 19. Hata hivyo, chaguo la muungano unaotawala Amadou Ba alikanusha ripoti za kushindwa na kusema kuwa anatazamia kushiriki katika duru ya pili ya kura ili kuamua mshindi. Bwana Faye, mwenye umri wa miaka 44, mwanachama wa chama cha PASTEF kinachoongozwa na Ousmane Sonko, alikuwa gerezani siku chache kabla ya uchaguzi. Bwana Sonko aliondolewa kwenye kinyang'anyiro hicho kwa sababu ya kukutwa na hatia ya kumharibia jina Rais Macky Sall. Matokeo ya awali yaliyotangazwa kwenye televisheni yalionyesha Bwana Faye amepata kura nyingi na hivyo kusababisha sherehe kubwa mitaani katika mji mkuu wa Dakar. Wafuasi walianza kurusha fataki, peperusha bendera za Senegal na kupuliza mavuvuzela. Matokeo hayo pia yalipelekea wagombea watano wa upinzani kumtangaza Bwana Faye kuwa mshindi. Anta Babakar Ngom, mmoja waliotangulia, alimtakia mafanikio Bwana Faye katika taarifa yake. Bwana Sonko alimuunga mkono Bwana Faye, mwanzilishi mwenza wa chama chake kilichofutwa cha PASTEF, ambaye pia alizuiliwa takriban mwaka mmoja uliopita kwa mashtaka ya kiwemo ya kukashifu na kudharau mahakama. Sheria ya msamaha iliyopitishwa mwezi huu iliruhusu kuachiliwa kwao kabla ya siku ya kupiga kura. Wamefanya kampeni pamoja chini ya bango Diomaye ni Sonko. Baadhi ya wanasiasa mashuhuri na wagombeaji wa upinzani wameunga mkono kugombea kwa Bwana Faye.